Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwenye channel ya Mama Kefibi Mkatoliki, yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari, maombi na mafundisho ya kanisa Katoliki. Kama bado hujasubscribe ama jisajiri, na kuomba jisajiri kwa kuguza maneno yaliyo chini ya video hii upande wa kulia kwenye kiboksi chekundu. Kujisajiri ama kusubscribe haina gharama yoyote. Masomo ya misa Jumamosi, juma la 24 katika kipindi cha kawaida, mwaka C. Somo la kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 hadi 37 kisha 42 hadi 49. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Dugu, labda mtu anasema wafu wanafufuliwa namna gani? Watakuja kwa mwili gani? Mjinga wewe. Unayoipanda haipati uzima mpya isipokuwa imekufa kwanza. Tena unayoipanda si mmea utakaotoka, unapanda chembe tu kama ngano au nyingineo. Pia kuhusu ufufuko wa wafu, kitu unachokipanda huharibika, lakini kinachofufuliwa hakiharibiki. Kitu unachokipanda kinaharibika, lakini kinachomea kinadumu milele. Kitu unachokipanda ni dhaifu, lakini kinachofufuliwa kina nguvu. Kupandwa unapandwa mwili wa nyama, kufufuliwa unafufuliwa mwili wa kiroho. Ikiwa mwili wa nyama uko, uko pia mwili wa kiroho. Imeandikwa hivi, mtu wa kwanza, Adamu, alikuwa kiumbe mwenye uhai, lakini Adamu wa mwisho ni roho awapaye watu uhai. Mtu wa roho si wa kwanza, bali wa kwanza ni mtu wa kawaida, baadaye wa roho. Mtu wa kwanza anatoka katika udongo, ni wa udongo. Mtu wa pili anatoka biguni, kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo wote wa duniani. Na kama alivyo yeye wa biguni, ndivyo wote walio wa biguni. Kama vile tulivyoichukua sura ya yule wa udongo, tukaichukua pia sura yake aliye wa biguni. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana, Zaburi sura ya 56 mstari wa 10, 11 hadi 12, 13 hadi 14. Kiitikio, nitaenenda mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Nitaenenda mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Hapo maadui wangu watarudi nyuma siku ninapoomba msaada wako. Najua hakika Mungu yupo upande wangu. Kitikio, nitaenenda mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Ninalisifu neno lake Mungu. Ninalisifu neno lake Bwana. Namtumainia Mungu, wala siogopi kitu. Mwanadamu ataweza kunitenda nini? Kitikio, nitaenenda mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Nimefungwa kwa nadhiri zangu kwako, ee Mungu, ninakutolea dhabihu za sifa, kwani umeniopoa nafsi yangu na kifo. Umeikinga miguu yangu nisianguke, ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Kitikio, nitaenenda mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Heli wale ambao baada ya kulisikiza neno la Mungu
wanarishika kwa moyo mzuri na mwema, wanazaa matunda kwa uvumilivu. Somo la Injili, Luka, sura ya 8, mstari wa 4 hadi 15. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule, watu wengi sana walikusanyika wakimkibilia kutoka mjini. Hapo Yesu akasema kwa mfano, mpanzi alikwenda shambani kupanda mbegu. Katika kupanda, nyingine zilianguka kando ya njia, zikakanyangwa. Na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zikaota na kunyauka mala kwa kukosa unyevu. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikaota mala, ikazisonga. Tena nyingine zikaanguka katika udongo mzuri. Zilipoota, zikazaa mara 100 zaidi. Aliposema hayo, alipasa sauti akisema, mwenye masikio ya kusikiliza na asikie. Kisha wafuasi wake wakamuuliza maana ya mfano huu. Akajibu, ninyi mmejaliwa kuyajua mambo ya ufalme wa Mungu, lakini wengine hupewa mifano. Wapate kuona wasione, wapate kusikia wasielewe. Basi maana ya mfano huu ni hii. Mbegu ni neno la Mungu, wale wakando ya jia dio walisikiao. Kisha shetani akaja, akaliodoa neno mioyoni mwao. Wasija wakasadiki na kuokoka. Waliopo penye mwamba, ndio watu wenye kulisikia neno na kulipokea kwa furaha. Lakini hawana mizizi. Kusadiki kwa muda tu. Lakini wakati wa kujaribiwa, wanashidwa. Zilizoanguka kati ya miiba, ndio watu waliosikia neno, wakaenda na kusongwa na shughuli, na mali na anasa za maisha, wasitoe mavuno. Na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri, ndio watu wenye kulisikia neno na kulishika kwa moyo mzuri na mwema, wakatoa mavuno kwa uvumilivu. Injili ya Bwana.